Yes, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli kama kawaida. Leo bwana niko zangu Mandela Road hapa kama unavyoweza kuona. Yapo hii hapa ni Uhasibu interchange tunaweza tukaita au flyover kwa pale nyuma, na hii hapa ni Mandela Road. Leo bwana nataka nikupitishe maeneo haya hapa ya Mandela Road mpaka Benjamin Mkapa Lupaso Stadium na mpaka maeneo ya Chang'ombe. So kutokana na maombi ya wengi ambao wako diaspora na wengine ambao bado wako Dar es Salaam wanahitaji kuona maeneo haya yanafananaje 2025. So ndo maana leo nimeamua nikupitisha katika maeneo haya ili uweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. So kama wewe uliwahi kuishi maeneo haya miaka ya nyuma, just drop your comment below. Niambie unakumbuka nini katika maeneo haya hapa ya Mandela Road, hasa hii Chang'ombe ya Uwanja wa Taifa, na mimi nitapita na comment yako bila shida yote. Lakini kama bado haujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili video iweze kwenda mbali zaidi na tuzidi kuwa wengi zaidi. Hii ni Mandela Road na leo ni Ijumaa kama unavyoweza kuona, malori ni mengi. Ni barabara maarufu sana ambayo inatumiwa na malori ambayo yanaenda Zambia, Kongo, Malawi na maeneo mengine kama hayo hapa ya nchi za jirani. So niko hapa leo kuweza explore in details what is going on here. Yeah, so niandikia hapo chini unaionaje Mandela Road 2025. Upande wangu wa kulia kama unavyoweza kuona ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama unaweza kuona ni uwanja wa Benjamin Mkapa ule pale, ambapo tarehe 25 wiki ijayo Jumatano kitawaka pale, patapigwa mechi kali sana ya Simba na Yanga ambayo inatazamiwa kuwa kama mechi ya finali hivi, kwa sababu wote wapo katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Yanga wako katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa na Simba nao wako katika nafasi nzuri ya kurejesha ubingwa, kwa sababu difference ni pointi moja mpaka sasa. So tarehe 25 kita happen hapo ndani. So niandikie hapo chini kwenye comment unakumbuka nini kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa ama shamba la bibi. Kwa wale ambao mumeondoka zamani Tanzania, nadhani mtakuwa mnakumbuka vizuri zaidi shamba la bibi. So niandikie ili tuweze kushare experience. Lakini pia usisahau kuniwekea maoni yako kwamba ungetamani tuweze kufanya vitu gani vingine au tuende wapi. Na mimi nitatembea na comment yako bila shida yoyote. Hii ni Mandela Road. Unaweza ukaona malori ni mengi sana, watu wanasafirisha bidhaa kutoka bandarini kuelekea nchi jirani, hata nchi za mbali, South Africa, Zimbabwe, Zambia. So hii ndio Dar es Salaam 2025. Na maeneo haya bwana, zamani inasemekana yalikuwa ni miongoni mwa maeneo korofi. Unaweza kanipa kisa chako kimoja, kwa sababu maeneo haya hapa ni maeneo ya Temeke. Hii ni Temeke Chang'ombe. Unapozungumzia Temeke Chang'ombe ni maeneo ya wajanja. So kutoka hapa Temeke Chang'ombe kuna mitaa mingine kama Wailesi, Unubini, Keko. So tujaribu kupita leo katika baadhi ya mitaa ili tuweze kuona nini tunaweza tukakigundua. So this is how it looks like 2025. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu, maeneo haya hapa ni maeneo sensitive kidogo. Upande wangu wa kushoto siwezi kuchukua kwa kamera kwa sababu ni maeneo ya kambi za jeshi. So it is illegal. Lakini kwa huku unakopita hakuna shida, kwa sababu huku ni maeneo ya Benjamin Mkapa Stadium. So na bado ujenzi ukiwa unaendelea maeneo haya. Tukiwa tunajiandaa na AFCON na CHAN. Na kwa taarifa njema ambayo tumepewa ni kwamba Tanzania itakuwa imepewa mechi ya ufunguzi wa CHAN mwezi wa 8, wakati Kenya imepewa finali na Uganda imepewa mshindi wa 3. So ni jambo zuri. Kwa hiyo wanaendelea kutengeneza ili kuweza kuona mashindano haya yanafanyika vizuri bila ya
ya shida yoyote. Ya kama unavyoweza kuona hapa, watu wanajifundisha driving ya maeneo haya. So twenzetu tuweze ku explore in details along Mandela Road. Yeah. Niambie hapo chini wakati wewe upo Tanzania, Mandela Road ilikuwa two way au one way? Niandikie hapo chini, kwa sababu kuna wadau wameondoka zamani Tanzania na waliacha Mandela Road ikiwa katika one way. So niandikie hapo chini kama na wewe ni miongoni mwao. Sasa hivi Mandela Road ni two way, na bado two way inaonekana haitoshi. So serikali itaangalia namna gani ya kuongeza hii barabara ya Mandela Road, kwa sababu two way bado inaonekana imezidiwa, kwa sababu magari ni mengi kutoka bandarini na jiji la Dar linazidi kupokea wageni kila kukicha, so inakuwa inazidiwa. Kwa hiyo niandikie hapo chini, wakati wewe upo Mandela Road ilikuwa ni one way au two way? One way au two way? Yeah, hii ni shamba la bibi. Kwa wale ambao mmeondoka zamani, hii ndio shamba la bibi Uhuru. Ambapo sasa hivi umeboreshwa. Yeah, kama uliondoka miaka ya zamani au kuacha hivi, shamba la bibi ndio hili hapa. Yeah. Hapa ndipo Simba alicheza na Stella Bijan, sijui ni nani. Ambapo finali hiyo alikuwepo na nani, na mgeni rasmi alikuwa mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ambapo Simba alifungwa hapo. Uwanja ndio huo hapo. Uwanja ndio huo hapa. Sasa hivi umebadilishwa, kama unavyoweza kuona, umekuwa wa kipekee. Yeah, so twenzetu ku access kuingia ndani ni ngumu kwa sababu ya restrictions hapa na pale. Labda pengine miaka ijayo wataweka namna nzuri ya kui-access viwanja hivi, kwa sababu nimeona watu walienda kuna rafiki yangu alienda Malawi sio shida sana ku-access. Unalipia 500 ya Tanzania kuingia uwanjani. So lakini kwa Tanzania bado kidogo ni difficult kuweza ku-access viwanja hivi. Yeah. Labda baadaye wanaweza wakafanya mambo yakawa rahisi ili watu tuweze kwenda. Hii barabara inayopita sasa hivi ni barabara ya taifa, ya uwanja wa taifa, ambapo zamani miaka ya nyuma daladala zilikuwa zinapita huku ya uwanja wa taifa. Yeah. So unaweza kuona hiyo ndio shamba la bibi. Yeah. Ilikuwa kipindi kile ikicheza Simba hapo ukisikia pom kidede ya ujue Simba anaongoza. So ndo hapa shamba la bibi. Lakini sasa hivi uwanja ndo unaonekana hivi, na bado unaendelea kufanywa renovation ya kuelekea Chani na Afcon. Yeah. So niandikie wewe unakumbuka jambo gani katika uwanja huu wa shamba la bibi. Yeah, ambapo ni uwanja maarufu sana hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa sababu ilipigwa hapa finali ya kombe la CAF mwaka 93. Mimi nilikuwa sijazaliwa mwaka huo, na Simba alifungwa hapa. Yeah, so unakumbuka nini? Kama ulikuwepo niandikie hapo chini. Shamba la bibi lenyewe ndio hili hapa. Yeah, na sasa hivi unaendelea kuboreshwa kama unavyoweza kuona, kuhakikisha unakidhi mahitaji ya Afcon na Chani mwakani. Barabara hii kama nilivyokuambia, zamani daladala za Mbagala zilikuwa zinapita, lakini sasa hivi hazipiti hapa, zinapitia JKT Wasibu, JKT kule kwenda kutokea Keko. So nadhani watu wengi mtakuwa mnaitambua hii barabara. Yeah. Uhuru Stadium au shamba la bibi Stadium. Hiyo hapa. Yeah. Na tarehe 25 ndo kutakuwa na
kutakuwa na mechi kali maeneo haya hapa ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. So drop comment hapo chini, unaonaje mandhari hizi za Benjamin Mkapa 2025? Nini kiongezwe, nini kipunguzwe, ili tuweze kufikia katika world class. Bado ujenzi ukiwa unaendelea na watu wakiwa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha chani inapofika mambo yote yanakuwa vizuri. Unaweza ukaona this is Shamba la Bibi Uhuru Stadium, alafu hapa pembeni sasa ndo Benjamin Mkapa Stadium. Ndio uwanja wa taifa tunaweza kuuita kwa sasa. Sasa unafahamika kama uwanja wa taifa huo. Nadhani unaweza kuona. So bado nje hapa jezi zinauzwa kama unaweza kuona kuelekea tarehe 25 jezi za Yanga. Ni jambo zuri. Hili ndio dimba la Mkapa lenyewe. So unaweza kufika kwa hapa nje ukanunua jezi. Biashara zinaendelea. So niandikie hapo chini kwenye comment unalionaje dimba la Mkapa. Hili ni gate lingine la kuingilia. Ili uweze kuaccess kuingia hapa inatakiwa uwe na N-card. Ili itakuwezesha wewe kuweza kuaccess kuingia ndani. N-card inauzwa 3000 sasa hivi. So tuingie upande huu. Hilo lilikuwa ni dimba la Benjamin Mkapa. So tupita kwa upande huu hapa. Mitaa hii ya Chang'ombe ambayo ni neighborhood ya hapa Lupaso ya Benjamin Mkapa, mtaa wa manispaa huu, ili tuweze kuona nini kinapatikana katika ukanda huu kwa Chang'ombe mtaa wa manispaa. So kwa hilo ndio dimba la Benjamin Mkapa kama unavyoweza kuliona. So tarehe 25 Jumatano kita happen pale. Kwa hiyo ukiwa na wasa unakaribishwa kwenda kuingia na kuangalia. So niandikie hapo chini kwenye comment unakumbuka nini kuhusiana na mitaa hii ya Temeke au Chang'ombe kwa ujumla, Wailesi. Najua watu wengi wa diaspora wanafuatilia, wanajua kuhusiana na wametoka maeneo haya kwa Azizi Ali, Wailesi, Pile, Sudani, Mikoloshini, Unubini, Chang'ombe na maeneo mengine. So niandikie hapo chini kumbukumbu zako nzuri au mbaya za maeneo haya, nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Hii ndio Dar es Salaam for you. Kazi yangu mimi ni kukupitisha katika sehemu ambazo wewe hautawahi kuziona karibuni kwenye TV. Hautawahi kuziona kwenye TV. So mimi nafanya hivyo na kupitisha ili uweze kuziona na uweze kujua ni nini kinaendelea Dar es Salaam. So hata kama uko mbali usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi nitakurudisha Tanzania bila kupanda ndege. Na hata wale ambao wako mikoani pia wataendelea kuiona Dar es Salaam na mitaa yake bila ya kupanda Abudi ama Kimbinyiko au Shabibi. So this is Dar es Salaam for you. Kwa tarehe 25 kina happen pale, na kuanzia mwezi wa 8 chani na happen pale, ufunguzi utafanyika pale. So karibuni sana watu wote ambao mko Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla mnaotaka kushuhudia michuano hiyo ya AFCON, basi karibuni Lupaso. Itakuwa vizuri sana tukija hapa. Kwa sababu finali itapigwa Kenya, mshindi wa 3 itapigwa Uganda. So ni jambo zuri sana kwa sisi wa Tanzania kuchangamkia fursa hizo. Wajasiriamali andaeni kabisa vitu vya kuuza. Kama inahitajika kibali, basi tafuteni vibali mapema ili ikifika wakati huo iwe kuteleza. Kwa hiyo pale ndo kita happen. Bado niko Mandela Road.
Bado niko Mandela Road kwa sasa. Unaweza ukaona ni barabara ambayo iko busy sana. Ni barabara ambayo iko busy sana kwa sababu ina connect bandarini na Morogoro Road. Kwa hiyo malori yanaenda kutoa mizigo bandarini kuitafuta Morogoro Road kisha kuendelea nchi za jirani na mikoani. Unaweza ukaona mwenyewe. Kwa upande wangu wa kushoto kule kuna makaburi maarufu, makaburi ya Wailesi ambapo wamezikwa Kaluta Amri Abeid. Zamani yalikuwa na matukio. So unaweza kaniandikia hapo chini unakumbuka matukio gani katika makaburi ya Wailesi ambao ndio yale pale chini kushoto kwangu. Sidhani kama unayaona. Lakini ndio maeneo haya. So zamani kulikuwa na matukio mengi sana maeneo haya na watu wengi sana wanayajua. Wale wandewa wa Dar es Salaam wanayajua maeneo haya ya Wailesi. So niandikia hapo chini kama na wewe unafahamu, basi nami nitapita na komenti yako bila shida yoyote. Pale makaburi ya Wailesi ndipo walipozikwa Kaluta Amri Abeid, mtu mashuhuri sana katika fani za Kiswahili. Nikinyoosha mbele, ukinyoosha ni Serengeti. Serengeti pale ama Kibasila huku mbele, lakini huku ukinyosha barabara hiyo unaenda kutokea Temeke Hospitali na haya ndio makaburi ya Wailesi. So wandewa wanaijua mitaa hii. So kwa leo mimi sitaelekea Kibasila ambako ndo huku mbele. Ila mimi nataka nikupitishe katika chocho za Chang'ombe. So tuingie upande huu hapa tuweze kuona mtaa wa Litapwasi. Mtaa wa Litapwasi ili tuweze kuona nini kinapatikana katika mtaa wa Litapwasi. Hii ni inside Chang'ombe karibia na uwanja wa Taifa. So niandikia hapo chini unaionaje Chang'ombe ni ya Benjamin Mkapa. Na mimi nitapita na comment yako bila shida, lakini pia ungetamani tuende wapi? Leo niko mitaa ya Litapwasi. So jambo zuri. Kwa hiyo huku ndo Mandela Road na yale ndo malori kama unaweza kuyaona. So this is Dar es Salaam for you. Nataka nikulete Dar es Salaam bila visa. Inside Dar es Salaam. Hapa hivi ni yadi ya Mauta Express. Kuna basi zinaenda kusini zinaitwa Mauta Express. Hapa ndo yadi yake. Katika mtaa wa Litapwasi. Unaweza ukaona. Unaweza ukaona magari mengi. Kwa hiyo ndo mitaa hii hapa. So unaionaje mitaa hii ya Dar es Salaam Chang'ombe? Nini kiongezwe, nini kipunguzwe? Mapendekezo yako niandikie chini kwenye comment na mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Leo niliamua nikupitishe katika viunga hivi hapa neighborhood ambazo ziko jirani na Benjamin Mkapa Stadium ama Lupaso. Na mitaa hii hapa ni karibia na chuo chuo kikuu kishiriki cha ualimu cha Duse. So unaweza ukaona wanachuo hapa wakiwa wanarudi kutoka katika moduli mbalimbali. Lakini pia kuna shule zipo mitaa hii. So ni eneo ambalo liko full package. So drop comment yako chini niandikie unaonaje mitaa hii hapa ya Chang'ombe. Neighborhood fulani hivi ambazo zina historia kubwa sana kwa mabro ambao wako diaspora. Unaweza ukaona mtaa wa Litapwasi kwa kule mbali kule ndio Mandela Road. Huku tunaingia Chang'ombe Litapwasi. Karibia kabisa na uwanja wa Mkapa. Hawa goli likifungwa wanasikia makelele yote ya Benjamin. So hiyo ndo Dar es Salaam for you 2025. Cha msingi tuendelee kusupport kwa kulike, comment na kushare ili tuweze kujionea mengi
kupitia jiji la Dar es Salaam. Unavyo comment unanipa hamasa ya kuendelea kufanya zaidi, kwa sababu nakuwa naona kwamba natakiwa nifanye nini. So usisite kucomment, toa mawazo yako unachokiona. Hapa ndo Mauta Express. Pale ndo Mauta Express, unaweza ukaona basi lile pale. So hii ndo Temeke. Hiyo ndo Temeke ambayo ina historia kubwa sana. Najua watu wengi ambao wanaijua Temeke wanaweza wakaniandikia mengi ambayo labda sijayaongea hapa. So kama na wewe unaijua Temeke, niandikie hapo chini. Unaijua vipi Temeke? Nami nitapita na komenti yako bila shida yoyote ile. Kwa sababu Temeke ina historia pana sana, siwezi kuimaliza. Na imetoa watu wengi ambao wako majuu. Yaani ukizungumzia watu wako majuu wa Tanzania, wengi wametoka Temeke. Ambao sasa hivi wako South Africa, Sweden, Marekani na maeneo mengine kama Brazil. So kama unajua basi niandikie, nami nitapita na komenti yako bila shida yoyote. Naona nimepita mitaa ile, nikuja kutokea tena katika dimba la Mkapa. So hao ndio watu ambao wako jirani na Benjamin Mkapa. So tarehe 25 kama nilivyokuambia, eneo hili kina happen hapa. Na mwezi wa 8 patakuwa na Chan kama nilivyokuambia pia. So andaa viingilio vyako uweze kuja. Hapa ndio utafanyika ufunguzi wa Chan. Tumepewa ufunguzi, Kenya wamepewa finali, Uganda wamepewa mshindi wa 3. Kwa hiyo Benjamin Mkapa ndio hii. Na tumepewa ufunguzi, na sasa hivi kuna renovation kubwa imefanyika, vifungo viti vipya. Ni unyama sana, usipange kukosa siku hiyo. So tuendelee tuweze kuexplore, japo tuweze kuona mambo gani mengine yanapatikana katika viunga hivi vya Temeke. Huku nikinyoosha hii barabara, ukinyoosha maana yake moja kwa moja unaenda kutokea Keko. Lakini pia chuo cha Duse ambacho ni jirani, na hili ni geti lingine la Duse hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo natakiwa kufika na kutembelea. Hata ukiwa umetoka mkoani, basi usirudi kabla hujafika Benjamin, ili uweze kujionea mengi ambayo yanapatikana katika maeneo haya ya Benjamin Mkapa kama unavyoweza kuona. So niambie maoni yako yapoje kuhusiana na viunga hivi hapa vya Benjamin Mkapa Stadium. Na mimi naitwa Navigera Chinduli kama unavyoweza kuona. Hiyo ndio Benjamin Mkapa inavyoonekana 2025. Drop comment mwezi wa 8 kina happen hapa. Na hiyo ndio njia ya kwenda Duse. Drop comment yako, unaonaje? Nini kiboreshwe hapa Lupaso? Ili mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. So I think mimi niishie hapa mpaka wakati mwingine. Naitwa Navigera Chinduli. Asante sana kwa kuwa nami.